fanya scanning, atufanya kitu mambo kienyeji. Umeona vile nimefanyia ule jirani yenu? Umeona? Uliona nini? Umeona amesaidika. Na kukamata mchawa hapa kwenu leo mpaka mshangae mpige nduru. Unaona leo tunalala pande hii. Sawa, karibu. Mchawa hapa kwenu mwenyewe mkamata. Ametusumbua mkamate. Akamatwe. Ama mtaki nisha nakamate mchawa. Mkamate huyo mkamate. Kamata yeye. Na kama ni mjomba yako. Mambo vipi? Dada ni Jones na Silver. Kawaida yetu ni kama kawaida. Make sure ume subscribe. Alafu usisahau ku like na ku comment. Asante. Mambo vipi? Mambo vipi? Mambo vipi? Mambo poa. Mambo poa. Uko poa kabisa? Mm. Vairire? Vairire bia. Vairire? Vairire bia. Unaitwa nani? Naitwa Brenda. Na wewe unaitwa nani? Millicent. Millicent. Wewe nakujua. Nilikuwa nakujua Millicent. Mamaka aliniambia jina. Wewe ndiye akusema uko uliko mimi nakuchukua maji. Mm. Ndio hawa. So acha nikae katikati. Bono, mimi naitwa John Cena Silver. Mm. Amunijui, hiyo ndio kitu nikoshwaju. Ama unanijua wewe? Sikuji. Wewe unanijua? Sikutambui kabisa. Mzazi ndiye ananijua. Mzazi ndiye ananijua. Na mimi ananijua. Yeah, anakujua sana. Sawa. So siku nyingine ukiniona unipe maji, unikaribishe na maji ya kunywa. Asante. So daktari ni ndio hawa watoto. Bari ya msichana. Nzuri. Kwa salama. Salama. Niko area yenu hii leo. Mama analia sana, anasema performance analipa school fees inaenda bure. Performance iko chini sana. Uelewi ni nini? Ama si, kusoma ndio amasoma. Tunasoma lakini hatuelewi. Mama alisema primary huyo alipatanga 342 marks eh? Yes. Na wewe ulipata 358 marks. Hiyo ni primary school. 315 ni porting. 358. Porting unaona ni hiyo ni west. Porting ina 4 pata marks mingi sana. Hata hivyo walipita vizuri lakini sasa hii performance yenye wanafanya sasa hii iko chini. Imeenda chini. Chini kabisa. Ukiangalia na marks ya ukikombea na marks ya primary school na high school. Lakini naamini utawasaidia. Sasa si songa karibu hivi wasaidie daktari ama unataka lazima nifanye scanning atufanyia kitu mambo kienyeji. Umeona vile nimefanyia ule jirani yenu? Umeona? Uliona nini? Umeona amesaidika. Na kukamata mchawa hapa kwenu leo mpaka mshangae mpige nduru. Unaona leo tunalala pande hii. Sawa, karibu. Karibu. Mchawa hapa kwenu mwenyewe mkamata. Ametusumbua mkamate. Akamatwe. Ama mtaki nisha nakamate mchawi. Mkamate huyo mkamate. Kamata yeye. Na kama ni mjomba yako. Mwongina, waerere. Mkamate. Mbiamono. Ere kama ni mjomba ni mkamate. Na embo imbi ole. Mbeza sema hivyo kumbe ni. Mkamate tu. Ni mutu wenu bwana unilaumu. Mkamate tumjie wewe huyo mkamate. Tunataka kumjie yeye. Niko hapa. Leo mtaona maneno hii hapa. Ni Kegati. Hapa ni kunaitwa aje? Kegati. Hapa kunaitwa aje? Kegati. Kegati kwenyewe. Hapa ni Kegati katikati. Kegati. Kegati kwa nyachaya. Kiumbuka hapo ndio miwa inatoka. Ile miwa mnaona Nairobi, Mombasa inatoka huko. Yeah, inatoka hapa. Sasa mimi utambe naniambia mambo yenu. Yanasumbuliwa na jirani. Jirani yenu hapo ndiye hataki mpite mtiani. Life. Naona. Nataka usonge hivi usikie kenye daktari anasema. Hiyo ni siri. Mnanisikia vizuri? Nataka usikie hivi, nimekupea kazi. Sitaki kumtaja. Mtu akiongea na mwekea sound, sawa? Nimekupea hiyo kazi. Sitamtaja kwa sababu nyinyi bado umri yenu mnaweza fika mwanze kuropoka. Nataka kuipia siri. Penye huyo mtu mwenye atafungua roho akucha aombe mama yenu msamaha chenye alifanya. Sawa sawa. Ndio naona nimewaita kando, sitaki watu wasikie. Hiyo ni siri yenu. Hasa ile kitu mtafanya. Jioni huyo mtu anakujanga na anasungusha madawa kwa mlango. Kitoka asubuhi kuanzia Monday na Friday, mkianza wiki na mkimaliza wiki. Naona. Mtachukua chumvi, mwambie mama aende anunue nyama ya nguruwe. Pesa unajua kununua, utakwenda kuacha pesa.
saba sai enda nua nyama ya nguruwe. Ukuja uweka hapo juu ya mlango, unyonyosie chumvi na uweke juu ya mlango. Hiyo mama atakuja, mtampata hapo, ununue Sunday jioni. Naona Sunday jioni anakuchanga Monday na Friday. Wakati atakuja kufanya mambo yake hapa, mkuta hapo. Atafanya hiyo vitu, unajua anakuchanga usiku usiku. Akishafanya hivi atajisahau afanye mpaka mchana, itapambazuka pata anafanya hizo vitu zake. Yaani mtu mnajua. Na wakati mmeweka hiyo, mnyunyusie chumvi kwa mlango, hiyo nyama ya nguruwe mweke juu ya mlango hapo juu. Kwa kisahau masharti wewe atakusaidia. Nimesema mfanye nini? Nyama ya nguruwe tulete tuweke juu ya mlango, tuweke chumvi kidogo na chumvi kidogo chini. Tutamkamata. Atakuja asubuhi ako hapo nje. Atakuja akifanya. Mwambie mama anipikie simu. Sawa, tutamwambia. Atakuja akifanya hivi. Na atakuwa amejifunika. Amejifunika leso peke yake. Sawa, hivyo atakuwa amevaa nguo. Amefunika ile leso hii. Atakuwa amefunika leso na maana hiyo. Na ni mama, si mbaba. Sawa sawa. Hiyo tutampata. Kamata yeye. Mama anipikie simu. Sawa. Nataka apikwe fine. Sawa. Alipe shilingi 1050 ndio aachiliwe aende. Sawa. Na kuanzia hapo mmefunguliwa. Amen. Utaenda kupita mtihani. Amen. Utakuwa number 1 hata amen. Amen. Yaani si number 1 kabisa, lakini utakuwa number 1 up to 5 hapo. Amen. Na upite vizuri. Ufanikiwe. Uchague wewe unataka kuwa nani? Daktari. Na wewe? Takuwa pilot. Utafaulu by the way. Kwa nani amesema iwezekani? Nashangaa. Matiangi ametoka hii area kwenu hii. Na ako wapi? Ni mtu mkubwa sana. Ukuwe nasi mkubwa. Daktari mkubwa sana. Kuja hata unitibu siku moja, ndio? Mubarikiwa sana. Munipigie simu hiyo siku. Sanda isiyo mbali. Nangoja mama asisahau kunipigia. Sawa. Apige, sawa. Mbia mono. Bye bye. Salimia mzee, mwambie nitakuja jioni, sawa? Kocha ndio kuja ngoko.